Ambarigani. Yeah. Ambarigani. Yeah. Ambarigani. Hey, Meru, hambari gani? Saki, leo sitaki kufanya komedi peke yangu. Kuna jamaa aliniambia hapa hivyo, kuja unipeleke Meru, nione Meru. Meru, are you ready for this guy? Wapinduru yake Owago Onyiro! Hey! Hey! Ah, hey, hey! DJ, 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 DJ! Hey! Unavaa tai saa saba usiku. Utajuaje kama nafanya na insurance? Karis. Eh. Tuko wapi? Tuko Meru. Meru. Unajua Meru Kijaluo ina, unaniambia mamangu. Unajua Apana. Meru inamaanisha mamako. Na Kijaluo? Eh. Isi Kijaluo. Tukuongea Kijaluo ni kuonyeshe venye. Tunaitranslate vizuri watu wanasikia. Okay, Mirembeuru. Eh? Mirembeuru. Gojea, mnataka kusikia Kijaluo ama Kichinese? Okay, ongea Kijaluo ni wa translate na Kichinese. Mirembeuru. Tonjonyo, kelimo. Iyo ume translate ni mimi mjenga ama hawa. Mimi bado ni mchinese, isiki Kiswahili. Oh, haya, odi nyento ya, tishingo nya. Oh. Oyo, Chinese. Kontonya toyo kiswahili wonya pishingonya. Huyu jamaa anapenda hii show. Toshonya o. Oh. Na baada ya hii atapiga mtu mateke. Toshonya nya onyo size 8. Oh, oyo, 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 oyo. Owago, tutafute msichana. Okay, wacha tutafute. Angalia ile nywele venye ni smart. Koja, koja. Hii. Eh. Hii nywele ni yake. Si yake wewe. Hii nywele ni yake. Si yake. Karisi nywele ni yake. Si yake. Si umulize, si uko na risiti ya hii nywele kwa nyumba. Nywele ni yake. Si yake. Unajua kuna perception. Hii nayo ni ukweli. One thing nitawapatia big up. Indians, you know how to take care of your cars. Mm-hmm. Si ndio? Mm-hmm. Wanajua kulinda magari zao vizuri sana, vizuri. Na wakiuza, lakini sasa kuna wajamaa wengine wameanza kununua. Watu wa kweli. Watu wa kwa kina Njoro. Ndio. Wanakujanga wanapenda kununua magari za Wahindi. Anakuconvince hata ikikuuzia. Hii gari ni original. Hii ijaenda sana hii. Ilikuwa ya muidi. Hii hata ukiangalia mileage japita sana ilikuwa ya muidi. Mm-hmm. Sasa kuna jamaa hiyo tabia imemuingia hadi sasa kuna jamaa aliendea kwake kuchukua msichana wake. Eh. Alipie mahari. Eh. Imemuingia sana hadi anamwambia kijana. Eh. Ati unataka kuoa nani? Msichana wake. Mugani? Huyo mdogo mnana. Huyo mdogo hapana. Eh. Hii ilikuwa ya muidi jeda sana. Labda uoe second born. Huyo alikuwa wa Meru. Alikuwa anateremka maua Nairobi maua. Maua Nairobi maua. Mileage yake inasonga. Ebu katia. Acha nikuletee demo katie saa hizi hapa. Nani amemiss kukatiwa? Na Mjaluo. Ah. Mwenye hajawahi katiwa na Mjaluo. Tafadhali. Karisma ni hapa. Wewe. Rangi ya dhao ama hii ya 200? Rangi ya dhao ama rangi ya 200? Wewe ni bibi nikioa sina shida ya stima kwa nyumba. Kwa hivyo huyu si bibi ni candle. Hii ni candle. Hawa ndio wanajifanyanga saa hizi. Hawa uko nao tu kwa klabu unakaa unajifanya. Hebu nikatie assume. Sasa nikukatie. That's my song DJ. Hi. DJ Sufine play kwa ni uko attachment. Hey.
Excuse me? Yeah? Excuse me, can I please talk to you? Sema. Tunaweza ongea kidogo? Kwani saizi tunafanya nini? Anakisha, ngoma yangu inaisha. Nataka, unajua ni kujuana, alafu nilikuwa nataka tuende hapa nearby tukunywe ko. Ni wapi? Mimi siendi. Hapa tuko hoteli. Ah, mimi sikujui hata pengine wewe ni mtu mla watu, sitaki. Hapa tuko hoteli. Ah, nimesema no, talk to the finger. Okay, sawa. Sawa. Guy. Kwani una give up aje haraka? I want you to show some love for these great guys. Ambao anaenda ku